Ime anzisha ukomo mbinguni. Let's sing together. Ime anzisha ukomo mbinguni. Amen.
So this evening, I want to take the opportunity to welcome you once again. Today is day number 5, I believe. Welcome, and I want to welcome our speaker and our brother, Evangelist James Mugunda, to continue from where he stopped yesterday. May God bless you as you listen. The Lord is good. And all the times. The Lord is good and that is good. Yes. Mungu tena. Kwa kukubali tuweze kurudi tena. Ndani ya nyumba yake tunapoendelea na wiki yetu ya maombi. Karibuni sana wote ambao mmekwisha fika. Na pia tunawaombea wale ambao wanakimbia kwa njiani wanakuja. Na wala pia mbao wanatutazama kutoka nyumbani, pia tunawaombea ni baraka za Mungu. Nashukuru kwamba kuna swali nilimuuliza, but there's room for questions. So kama una swali unaweza uliza. Swali limeulizwa, swali nasema, this is the question. According to the study yesterday and the general view, is that the world and the church are not ready for Christ. Yes? Christ is, on the other hand, expects that none should perish. That's true. So here is the question. What hope is there for the faithful, for the faithful's keeping watch? Is it to wait for Christ's return indefinitely? Let me read the question again. What hope is there for the faithful keeping watch? Is it to wait for Christ's return indefinitely? Acha tu ijibu kwa njia moja leo na tena kesho kwa njia nyingine, and before tujibu tuombe. Baba Mungu, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya jioni ya leo na imekupendeza tena tukutane hapa miguuni pako ili tuweze kukuabudu na tujifunze miguuni pako. Baba, asante kwa neema yako ambayo inatutosha milele. Tunaomba msamaha wa dhambi tena jioni hii. Unisamehe, msamehe mtazamaji na msikilizaji kila moja, na utuandae sote kwa ajili ya ufalme wako. Fungua masikio yetu na mioyo yetu na macho yetu. Neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu, litubadilishe, lituandae kwa ajili ya ufalme wako. Baba, jitukuze sasa na hata milele katika Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Revelation chapter 16 verse 15. What hope is there for the faithful's keeping watch? What hope is there? Is it to wait for Christ's return indefinitely? Let us begin the Revelation chapter 16. Revelation 16:15. Are you there? Yes, sir. Yes, really. There is some Revelation 16:15. Our sister has not arrived. Can someone read it for us? 16:15, Revelation. Revelation chapter 16, verse 15. The word of God says, "Look, I come like a thief." Look, I come like a thief.
Blessed is the one who stays awake and remains clothed, so as not to go naked and be shamefully exposed. Yes, that is NIV. Yeah. King James says, "Behold, I come as a thief." Who is saying those words? Jesus. "Behold, I come as a thief. Blessed is he that watcheth and keepeth his garments, lest he walk naked and they see his shame." Yesu mwenyewe anazungumza kwamba tazama naja kama mwivi, na heri yeye anayekesha na kuyaweka mavazi yake na kuyatunza mavazi yake ili asionekane uchi na aweze kuona uchi wake. Katika Biblia mavazi yanasimamia nini? Mavazi ni nini? Matendo ya haki. Revelation 19 verse 7 and 8 inaongea kuhusu mwanamke ambaye ni kanisa la Mungu. Wacha tuisome. Revelation 19 verse 7 and 8. Mefika pale. "Let us be glad and rejoice and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come, and his wife has made herself ready. And to her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saints." Nasema kwamba tufurahi tushangilie kwa kuwa arusi ya mwanakondoo imekuja. Arusi ya mwana kondoo ni siku ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Maana yeye ndiye mwana kondoo, arusi yake. Na bibi arusi yake amejiweka tayari. Bibi arusi ni nani? Bibi arusi ni kanisa lake, sisi ambao tunamngojea. Na nasema kwamba na mke ama bibi arusi wake amevikwa kwa kitani nzuri, fine linen. 16:15 nimesema kwamba blessed is he who does what? Watch. Are you together? Na aweke vazi lake ili asivaki nini? Uchi. Mavazi ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo tunangojea Yesu kwa jagani tunapokesha, ya kwamba lazima mavazi yetu yabaki safi ili tusibaki tusiwe uchi. Yatabaki aje safi mpaka Yesu aweze kurudi mara ya pili. The last verse I want to read is Ephesians chapter 5. Yatabaki aje, the tomorrow tutaangalia what hope is there for the faithful watching. The hope hiyo tutaangalia siku ya kesho. But tunapongojea, mavazi yetu yatabaki safi au matendo yetu yatakuwa masafi kwa jagani. Ephesians, are you there? Ephesians chapter 5 verse 25 to 27. Kama uko pale, naomba usome. Ephesians chapter 5 verse 25 and 27. Hey. The word of God says, hey. Husbands, love your wives. Yes. Just as Christ loved the church and gave himself up for her. 26. 26 says, to make her holy, cleansing her by the washing with water through the word. Yeah. Verse 27, and to present her to himself as a radiant church, without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. Yes. Husbands, love your wives as Christ loved the church. Verse 26, and gave himself for it. Are we together? 26, that he might sanctify and cleanse it in a visible manner, that he may do what? And to present her to himself. No, 26. 26 says, yes. To make her holy. To make her holy. Cleansing her by washing with water through the word. How? So let me hear. Ni nani anayesafisha kanisa la Mungu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili? Ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Ya kwamba it is the work of Yesu mwenyewe ndiye anayesafisha na kutakasa kanisa lake kwa maji na katika neno. So the church of God
is sanctified and cleansed by water and blood. Are we together? Ndio maana kuna ubatizo. Lazima tubatizwe, Yesu akambia Nikodemu, unless one is born of water and the Holy Spirit. Kwa hivyo ni kazi ya Yesu ambaye anayetusafisha, anayetutakasa. Ni kwa njia gani hiyo? Ndio tuliona siku ya juzi ya kwamba tunapoungama na kutubu dhambi zetu. So those who are watching for the soon return of Jesus Christ wanatakaswa na kusafisha kwa njia gani? Tunapotubu dhambi zetu. Kazi ya Yesu juu mbinguni ni kutuombea. Are we together? Yes, na tunapotuombea kwa njia hiyo tunatakaswa na kusafishwa, na mavazi yetu yabaki yakiwa meupe ya king'aa. Na anapokuja Yesu mara ya pili atukute kwamba tabia zetu, mavazi yetu, tabia zetu zinafanana na tabia ya nani? Tabia ya nani? Yesu. Karibuni kwa fundisho la jioni ya leo. The seal of God. The seal of God. Muhuri wa Mungu kwa Kiswahili. Ukweli ni ya kwamba makundi yatakuwa mawili peke yake duniani. Now I want you to get this very clear. Makundi yatakuwa mangapi? Mawili peke yake duniani. Yesu akazungumza kuhusu njia mbili. Njia ambayo ni pana, wayonao ni wengi, wapitao ni wengi, lakini mwisho wake ni kupotea. Lakini akasema kuna njia nyembamba, wayonao ni wachache, waipitao nao ni wachache, lakini mwisho wake ni kwenye uzima wa nini? Wa milele. Yesu akaweka wazi ya kwamba makundi yatakuwa mawili. Na njia zitakuwa ngapi? Mbili. Watu watakuwa watu aina mbili duniani. Na hivi sasa imeanza kuonekana bayana kwamba ya kwamba makundi haya yameanza kutengana. Kitabu cha Malaki, the book of Malachi chapter 3 verse 18. Anasema Malachi chapter 3 verse 18. The word of God says, yes, and you will again see the distinction between the righteous and the wicked. And you will again see the distinction between the righteous and the wicked, between those who serve God and those who do not. Mungu mwenyewe anazungumza, and you will again see the distinction between the righteous and the wicked, those who serve God and those who serve Him not. Kwa hivyo kutakuwa na utengano, kutakuwa na tofauti. God himself is saying kwamba, and you will see again the distinction, the righteous and the wicked, those who serve God and those who do not do what? Serve God. So Mungu anasema kwamba tutatengana. Wapendwa, and this is the plain truth, and kama ni chungu mno, ya kwamba tutafanya nini? Tengana. Haijalishi leo tunajaa kanisa hii watu 300, 500 ama 1000, haijalishi hiyo. But the fact is ya kwamba tutatengana. There will be a clear distinction between the wicked and the righteous, those who serve God and those who serve Him not. And ndio maana makundi makundi hayo, the wicked will receive the seal of God, and the righteous will receive the seal of God, and the wicked shall receive the mark of the beast. Ndio maana tunaangalia jioni ya leo, what is the seal of God? Maana the righteous watapokea muhuri wa nani? Wa Mungu. Na kujiulize jioni ya leo, je, unaona kama utapokea muhuri wa Mungu ama utapokea alama ya mnyama?
Revelation 7. Revelation 7. The seal of God. Revelation 7. From chapter 1, from verse 1 to 4. Revelation chapter 7 from verse 1 to 4 says, yes. After this I saw four angels standing at the four center, at the four corners of the earth, holding back the four winds of the earth to prevent any wind from blowing on the land or on the sea or on any tree. Then I saw another angel coming up from the east, having the seal of the living God. Having the seal of who? The living God. Of the living God. God, continue. He called out in a loud voice to the four angels who had been given power to harm the land and the sea. Do not harm the land or the sea or the trees until you put a seal on the foreheads of the servant of our God. Then I heard the number of those who were sealed. Verse 4. Verse 3, I mean. What you have to do? You know, Jonah anadika mambo haya. Anasema kwamba, kwanza aliona malaika wangapi? Malaika wangapi? Wanne. Wakiwa wameshikilia nini? Four corners of the earth, meaning north, east, west, and are we together? So these four angels wanazuia nini? Wanazuia upepo usivume juu ya that the four winds, that the winds should not blow on the earth, nor the sea, nor any tree. You mean prophecy, wind in the same meaning, strife, tukapamoja, vita, ama tufani kiswahili. Did you know, ya kwamba, ni neema ya Mungu tubado, imezuilia shetani asitende yote ambayo amepanga katika ulimwengu huu until now. The four angels are still holding the winds. And the one about to go apendwa. Mana kama sio Mungu, kama sio nani? Upendo kama sio, I told you, usitaka kama sio kama nilisema hapa. You know, if you are to be a good Bible student, soma mambo mengi. Na usiwache nyuma kwa mambo ambayo yanaendelea duniani hata hivi sasa. Wait together. Yeah, even the COVID-19. Kama you can Google and you see what the Belinda Gates and the Gates Foundation, Belinda Gates Olisema and Bill Gates. You know what they say? Because Africans will die like flies. Will scare you. Will die like what? Yes. Tell you what I'm talking about. Ibs. No ends. You can pick you a do. So we do see you quite the same hivyo. But mimi kile kwa unabii naona kwamba ni Mungu tu ametuhurumia sisi. Tuko pamoja. Wacha hiyo kanga. The four angels bado wameshikilia, wanazuia upepo usivume juu ya nini? Ya dunia hii na juu ya miti. Sitaki niige unabii kidogo sana. Kwa nini bado upepo huu umezuiliwa? That's the question. Let me take it. Akaona malaika mwingine akitokea, coming from the east, and saying to the four angels, verse 3 says, had not want the earth. Wacha ni song. Verse 3, inasema hapa, saying, had not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of our God in their foreheads. Oh, kwa nini Mungu bado ameshikilia upepo usivume juu ya ulimwengu huu? Kwa nini Mungu bado ameshikilia watu wasiangamie kiza ambacho shetani amepanga? Maana Mungu anataka watu wake watiwe muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Now this is grace. Because God, Mungu bado ameshikilia. Mungu ameweka limit shetani hawezi kupita hapo bado until God's servants are sealed on their what? Foreheads. Pendo ni neema tu tunaishi leo. Na Mungu anataka uweze kupokea muhuri wake. Are we together? Mungu anataka uweze kupokea alama yake. Muhuri wa nani? Muhuri wa Mungu. Ndio maana bado hujakufa.
Ndio maana hata utakufa na COVID, utakufa kwa jina la Yesu. Are we together? Until you see Bwana zivile sana. Utakufa, I don't die. Na nikifa, Mungu ataruhusu, atakuruhusu kama nimeshatiwa nini? Muhuri. Maana nikifa na niko na muhuri wa Mungu, I will die with the hope. What hope? When Jesus will come for the second time. Nitafufuliwa ufuo wa kwanza. Na nimuone Yesu. Are we together? Yes. Ndio maana Mungu tumezuilia machafuko yasitokee duniani. Machafuko mabaya yasitokee duniani. Maana yakitokea before God's people are sealed, ni nani ataokoka? So kumbe kuna muhuri wa Mungu, ndio God's people must be sealed. Nasikia hivi, watu wa Mungu lazima wapitiwe muhuri. Na unatoa muhuri wapi? And therefore X. Kwa maana wasipotiwa muhuri, Revelation chapter 14 verse 9 and 10 inasema hivi. But there are only two classes. Revelation 14 verse 9 and 10 says Revelation 14 9 and 10. Yes. A third angel followed them and said. A third angel. Someone to ask him. A third angel followed them and said in a loud voice, if anyone worships the beast and its image and receives its mark on their forehead or on their hand, they too will drink the wine. They too will drink the wine of God's fury, which has been poured into the cup of his wrath. Asante. Malaika watatu wana ujumbe. Anasema kwamba mtu awaye yote akimsujudu mnyama au sanamu yake au apokee chapa ama alama yake kwenye kipaji cha nini? Cha uso au kwenye mkono wa nini? Wa kuume. So I want you to get this. The seal of God is put where? On the forehead. The mark of the beast, vile vile, inaweka wapi? On the forehead, or on the right ones. Hands. Two groups. Wajua Mungu wakifanya, shetani yake ana counterfeit ya Mungu. Tuka pamoja. Mungu wakifanya. God, Mungu anapo seal his people on their foreheads, the devil pia anafanya watu wake wapokee the mark ya the beast of the forehead. Tutaangalia hiyo before you finish. What is the meaning ya mark hii ya Mungu kwa the forehead? Je, na sisi ni kwamba itaandikwa hapa? Tutaangalia hiyo together. Je, watu Mungu watakuwa na mark hapa ya kama wale Wahindi ambao wako na alama hapa? Unajua wale Wahindi ambao wako na alama hapa? Wale ni hapa, je, watu Mungu watakuwa na alama hapa? Biblia itaweza kutuambia. Mark of the beast versus the seal of God. Pen of inspiration or a spirit of prophecy. That are the same. Spirit of prophecy. Last day events. Kitabu inaitwa the last day events. Page 215, paragraph 1. Page 215, paragraph 1. They say only two classes. There can be only two classes. Each party is distinctly stamped, either with the seal of the living God or with the mark of the beast on his image. Two classes only. And each party is distinctly stamped, either with the seal of the living God or with the mark of the beast on his what? Image. Paragraph 2. In the great conflict between faith and unbelief, the whole Christian world will be involved. The whole Christian world will be involved. All will take sides. Some apparently may not engage in the conflict on either side. They may not appear to take sides against the truth, but they will not come out boldly from Christ through fear of losing property or suffering reproach. Or or
such a number with the enemies of Christ. As we near the close of time, the demarcation between the children of light and the children of darkness will be more and more decided. They will be more and more at variance. This difference is expressed in the words of Christ born again. So, what you kila ambacho nataka tupate kila mmoja wetu. Ya kwamba wapendwa tutakuwa makundi mangapi? Only two classes. Hakuna class ya tatu. Na hakuna kusema kwamba mimi sitaokoka. Hata usipookoka utakuwa kati ya makundi haya mangapi? Mawili. No sitting on the fence. Hakuna ati mimi niko neutral, ati mimi siko upande wao au siko upande huu. Hapana. Only two words. Classes. Either you receive the seal of God or the mark of the beast. And those who receive the seal of God, Munga menda uzio milele. Those who receive the mark of the beast, Munga menda moto wa milele. So it is upon you and you decide on which side are we. And that decision you must make it today and now, not tomorrow. Man, how would you occasion? Are we together? Eh. Seal of God, or the mark of what? Of the beast. And the great controversy inaishia pale. Vita kuu inaishia wapi? Pale. Watu Mungu anapotia watu wake muhuri, preparing them for eternal life. The devil anaandaa watu wake kwa kumpatia the mark of the beast kuandaa kwa moto wa jehanamu. So swali ni hili, mtu atauliza, what is the seal of God? What is the seal of God? Because of time, waja tuingie pale mana, naweza maliza muda yote, na tujajua what is the seal of God. What is a seal? What is a seal? A sign of ownership. Huh? A sign of ownership. What is a mark? Is a seal the same as a mark? No. But is a seal the same as a sign? Tutaangalia. Musi. You will be confused. Because Yashashan is the mark of the beast. And Mungu is the seal of God. Leo. Ukiwa na ng'ombe, si ni kweli? Ukiwa na ng'ombe. Na umefuga ng'ombe. Na siku namba jana pia umefuga ng'ombe. Unafanya nini kwa ng'ombe zako? You tag. Si ni kweli? Unaweka alama. Either kwa masikio ama kwa? Tuko pamoja. Kwa nini unaweka alama? To distinct. Sikwende? Yani, unapoweka alama kwa ng'ombe is a mark of identification. Sikwende? An identification mark. So, ndio kwamba yako ionekane tofauti na yawe, wanaweza kufanana hata kwa rangi. Yako ni black, yake ni black. Lakini, when you make a mark, ukiweka alama, kwa ng'ombe yako, hata zikiwa malishoni, you will be able to identify that is my cow. Na ile si ya? Ya. Wapendwa, hivi ndivyo ilivyo. God, Mungu anaweka identification mark on his people. And the devil vile vile anaweka nini? God is telling his people that his people, bibi sema kwamba, you will again distinct, yeah, those who worship God and those who worship not. So, seal of God is to identify God's people as his own. The mark of the beast is to identify those who rebel. Kwa upande wa nani? Shetan. So, kama tuko pamoja. Are you together? Are you together? Eh. So, muda tawiliye sasa Mungu anaweka alama ina magani. Hapo ni tumefika, si kweli? Yes. Mungu anaweka alama kwa watu wake. Muhuri. Ya Mungu ni muhuri.
na ni alama is a mark of identity. What? Identification. So what is this mark of identification? Tuje kwa Biblia. Na tuone maana yake. Now listen. Last day events. Or you can read the SDA Bible Commentary. 1902, page 4. And you can read paragraph 161. Is that the paragraph? No. But last day events. Page 219, paragraph 4. Number to some from 9. Last day events is a very good book. About what of Mungu inafaa tuweze kuwa naye. Nasema hivi, what is the seal of God? Or what the seal of God is? Just as soon as the people of God are sealed in their foreheads, it is not any seal or mark that can be seen, but a settling into the truth. A settling into the truth, both intellectually and spiritually, so they cannot be moved. Just as soon as God's people are sealed and prepared for the shaking, it will come. Indeed, it has begun already. Nani ameandika kitabu hicho? Ellen G. White. Aliishi wakati gani? Nakumbuka lakini alizaliwa 1827 na ameishi mpaka 1915. Are we together? So vitabu hivi anaandika baada ya 1844. Are we together? So ameandika vitabu hivi baadaye. Na naomba usikie what she said. First thing anasema hivi. It is not any simple mark that can be seen. Kwa hivyo, the seal of God haitakuwa hapa ya kwamba inaonekana. Tuko pamoja? Eh. But a settling into the truth, both intellectually and spiritually, so they cannot be moved. Just as soon as God's people are sealed and prepared for the shaking, it will come. Indeed, it has already begun. It has already begun. What has already begun? The sealing of God's people. What to move? Are we together? There's a point I want you to get. Nabi Abu Masih Mokomba, it has already done what? Begun. Maana yake nini? When investigative judgment ilipo anza binguni, and the three angels message ikaanza vile vile, tuko pamoja, then the work of sealing God's people pia ilianza wakati ule. Umepata kitu? Umepata kitu? Kwa nini anasema imeanza? Tutakuja kupata hapa chini pia hiyo. Najua mtu atauliza bado, kwa sasa siri ya Mungu nini mhubiri? Tega masikio bado. Page 221, paragraph 1, last events. A likeness to Christ in character. What is the seal of God? It is a likeness to Christ in character. Najua mtu atauliza, si tumesikia ni sabato? Sijafika pale. Are we together? Eh. The seal of the living God will be placed upon those who bear a likeness to Christ in character. Ni nani ambao watakao pokea muhuri wa Mungu? Ni wale ambao tabia yao inafanana na tabia nani? Ya Yesu. Watu Mungu Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Ukristo huu lazima
tuweze kufinyangwa, tuweze kutayatengenezwa, tuweze kubadilishwa na tabia yetu ifanane nani na ya Kristo. Na huyo ndio Kristo. You know, the disciples were called Christians first in Antioch. You in Acts chapter 11, 26, when they were in Antioch. Walipoonekana na watu, wakaonekana tabia yao ni kama nani? Kristo, kama Yesu. Wanapoongea ni kama Yesu. Wanavyoishi ni kama Yesu. Wanavyokula ni kama Yesu. Wakaitwa wa Kristo. Maana yake nini? Ni kama Kristo. So those who will receive the seal of God, their characters, my character, your character, must be like the character of who? Of Christ Jesus. Mpendwa, swali ni hili jioni ya leo. Unaona kwa kweli tabia yako ni kama ya Yesu? Je, unaona tabia yako ama yangu ni kama ya Yesu? Ndio tunaimba, tunataka tuweze kupokea muri wa Mungu, you want to see the seal of God. As Adventist, kisa ni hili. Zaidi ya kuwa tu mshiriki wa hili kanisa, do you see ya kwamba your character has been molded na imefanana na Yesu Kristo? Na ndio maana wapendwa, Yesu hajakuja bado mara ya pili. Kwa sababu gani? Because our characters haija reflect the character of who? Of Christ. Ndio maana bado Yesu hajakuja. Hajakuja bado. Tabia yetu bado haijafanana na yake. Na wale ambao watapokea muhuri wa Mungu ni wale ambao tabia yao ni kama ya nani? Ni kama Yesu. Those who receive the seal of God, of the living God, are to be protected in the time of trouble, must reflect the image of Jesus fully. Wale ambao watakaotiwa muhuri wa Mungu ni wale ambao watalindwa wakati wa dhiki nini kuu. Na lazima uweze kuwa na tabia kama ya nani? Ya Yesu. Ombi letu tunapohitaji kutiwa muhuri wa Mungu, ombi letu la kwanza lazima iwe ni ya kwamba tabia yetu ifanane na ya nani? Na ya nani? Na ya Kristo. Tabia yako na yangu ifanane na ya nani? Na ya Kristo. Maana tabia yetu isipofanana ya Kristo, wapendwa, hata tukiimba hii kanisa, hata tuombe, tukilia, tukitoa machozi, lakini tabia yetu ibaki vile iko tu, isibadilishwe. And that is the work of Christ in the heavenly world sanctuary. Tuliona hiyo for the path, for the last days ambazo tumefanya, tumekuwa hapa. Kazi ya Yesu Kristo juu mbinguni ni kazi hiyo anayotufanya hivi sasa, kutupatanisha na nani? Na Baba, na kutuombea ili dhambi zetu ambazo tumetenda, tunapozitubu tuweze kusamehewa, ziweze kusafishwa na kutakaswa. Na tunapofanywa hivyo, basi tabia yetu inabadilishwa kuwa kama ya nani? Kama ya nani? Kama ya Yesu. Na kwa njia hiyo tutapokea ama kutiwa muhuri wa Mungu. Wacha nifike sasa peji hii. Now listen to this. Najua hapa ndipo sasa tutamalizia. Page 222, paragraph 2. In the sitting time now, I saw that the present test on the Sabbath could not come until the mediation of Jesus in the holy place was finished and he has passed within the second veil. Therefore, Christians who fell asleep before the door was opened in the most holy, when the midnight cry was finished, at the seventh month, 1844, and who had not kept the two Sabbath, now rest in hope, for they had not the light and the test on the Sabbath, which we now have, since that door was opened. I saw that Satan was tempting some of God's people on this point, because so many good Christians have fallen asleep in the times of faith and have not kept the two Sabbath. They were doubting about its being a test for us now. Satan is now using every device in his listening time to keep the minds of God's people from the present truth and to cause them to waver. Nini ambacho anazungumza pale? Yakoba, baada ya mwaka wa 1844, nuru
ya ibada na amri ya sabato imeangaza na kung'aa duniani kote. No, the first vision of NLG White, alipopelekwa mpaka juu mbinguni, then akaona the Ark of the Covenant and the Ten Commandments intact in the Ark of the Covenant. Na nipoangalia vizuri, then she saw the fourth commandment. The fourth commandment ikiwa inamwangaza nyingi zaidi ya zile zingine ngapi? Tisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hao ambao walikuwa Millerite movement, walikuwa katika that group, they were not Adventists. Hawakujua ukweli na nuru ya sabato. Are we together? Lakini baada ya the great disappointment, ndipo nuru hii ikaanza kujulikana ya ibada ya sabato ama amri ya ngapi? Ya ine. Ndio maana nasema hivi, baada ya 1844, now the great test kwa mwanadamu is the sabato. People of God, are we together? Najaribu kuleta hii kwa njia rahisi ili uweze kuelewa why the Sabbath inaitwa the seal of who? Of God. Tumeanza nyuma hapo, those who will receive the seal of God must have the character as who? Like Christ himself. Okay, baada 1844, the sealing ilipoanza, kwa maana Yesu ametoka kwa from the holy place into the most holy place. Na nilipofika pale tuliona juzi, in the most holy place is where the Ark of the Covenant is. That is the place where God dwells. Are we together? Na Yesu alipoanza kazi ya hukumu ya upelelezi juu mbinguni, so that he may appear before God on our what? On our behalf. Then akaonyesha nabii wake ya kwamba katika amri kumi hizo, the fourth commandment inang'aa kushinda nini? Zingine. That is why since beginning 1844, the test kwa mwanadamu is the Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Acha tusome sasa Exodus 31 verse 13. Exodus 31 verse 13. The seal of God. Na Mugunda, come on. Exodus chapter 31, verses 13. The word of God says, yes. Say to the Israelites, you must observe my Sabbaths. This will be a sign between me and you for the generations to come, so that you may know that I am the Lord who makes you holy. Oh, yes, Mungu anasema kwamba, waambie Israeli kwamba watazishika sabato zangu. Iwe ishara kati ya mimi na ninyi. Are you together? To be a sign between me and you. Mungu anasema kwamba honor or hallow my Sabbath, sanctify my Sabbath to be a sign between me and you. So is a sign the same as a seal? Yes. Romans 4 verse 11 says, Romans 4:11 says, I don't know whether utaipata in NIV, but in King James, 4:11 says, Romans chapter 4 verses 11 says, and he received circumcision. And he's talking about Abraham's liquid. And he received circumcision as a sign, a seal of righteousness that they that he had by faith. Come again. And he received circumcision as a sign. Abraham received circumcision as a sign. A seal of the righteousness that he had by faith. Asat, acha pale tu. When Adam received circumcision, it was a sign and also a seal of what? Righteousness. Are we together? So a sign is the same as a word, as a seal. So Mungu anaposema kwamba, hallow or sanctify my Sabbath to be a sign between me and you. God is saying, when you hallow my Sabbath, it is a seal between me and who? And you. Are we together? Exodus
31 verse 20 again, verse 20, verse 20. Exodus 31 verse 20 says, you can write this one there. Exodus chapter 31 verse 17 says, it will be a sign between me and the Israelites forever. It will be a sign. It will be a seal between me and Israel forever. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, and on the seventh day he rested and was refreshed. Asante. Oh. So, Mungu anasema kwa Israeli, mnaposhika sabato zangu, but between me and you, it is a sign that you are my people. Atukamoja? It is a sign that I, the Lord, is the one who sanctified you. Ndio maana Mungu alipo weka siku ya saba. Get this now. You know, Mungu aliumba kwa siku ngapi? 6 days. Okay. Day one, Mungu aliumba. Day two, Mungu aliumba. Day three, day four, day five, day six, aliumba. And on day six, God said, let us make man in our own image and our own likeness. Mungu akaumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake. Siku ya ngapi hiyo? Ya sita. Mungu aliumba mwanadamu mtu aliye na mfano wake na sura yake. Then siku ya saba, baada ya siku ya sita, Mungu akapumzika, akaacha kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, Mungu akaitakasa, Mungu akafanya nini? Akastarehe. Three things. Kwa nini Mungu alifanya hii? On day six, Mungu aliumba kiumbe aliye na sura na mfano wake. On day seven, God made a seed ya kufanya kwamba huyu ni wangu milele. Atuko pamoja. Are we together? Day six, Mungu anaumba mwanadamu kwa sura yake, mtu kwa sura yake. Day seven, Mungu aliweka seed. Seed, sabato. Ya kwamba atakapo shika hii sabato ya. Ndio maana Yesu anasema kwamba the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Are we together? Maana Mungu aliumba Sabbath kwa ajili ya nani? Mwanadamu. God made the Sabbath to be a seal, to be a sign between him na mwanadamu forever, for all generations. Yesu anasema kwamba the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Therefore, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Sabato ni muhuri wa Mungu. Ni kweli? Ndio. Hebrews chapter 4 verse 9. Waibrania ile fungu la 9 inasema hivi. Hebrews chapter 4 verse 9 says, There remains then a Sabbath rest for the people of God. Asoma tena. Hebrews chapter 4 verse 9 says, There remains then a Sabbath rest for the people of God. There remains then a Sabbath rest for the people of who? For the people of who? So the people of God are known. Now this identifying mark. Paul said, remember, there remains, therefore, a Sabbath rest for the people of who? Of God. This is the identifying mark. This is the sign, the seal for God's who? People. Praise God. And I said, but in verse 10, in Asema? Verse 10 says, for anyone who enters God's rest also rests from their works, just as God did from his. For anyone,
yeyote anayeingia kwenye pumziko ya sabato anaacha kazi vile Mungu alivyofanya, aache nini? Kazi. Verse 11 says, now I want you to get this. Asema hii verse 11, let us therefore make every effort to enter that rest. Rudia tena kama gani? Let us therefore make every effort to enter that rest. Let us therefore make every effort to enter that rest. Yes. So that no one will perish by following their example of disobedience. Oh. So if you don't enter into the Sabbath rest, so you will fall on the path of those who disobey. Are we together? Tutangalia hiyo siku ya kesho, you will receive the mark of the beast. So Sabbath inakuwa the seal of the living God. Are we together? Paka pali tukupa moja? Kwanda Yesu asifiwe? Aye. How is it put on our forehead? Sindipe? Yatuambele hiyo sasa as we finish. Inawekwaje sabato? Kwani watu wa sabato watakuwa wanakitembea? Imeandikwa hapa nini? Sabato. Hebrews chapter 8 verse 10. Na naomba hapa uweze kusikia vizuri. Hebrews chapter 8 verse 10 says, this is the covenant I will establish with the people of Israel. This is the covenant I will establish with the people of Israel. After that time, declares the Lord, I will put my laws in their minds and write them on their hearts. I will put my laws in their minds. You know, and I will skip through it. In their minds. And on their hearts. Come again. I will put my laws in their minds. Where is the mind? Both people, where is the mind? Hapa sipi? Hapo ndipo kwenye mind. Ndio inaongoza. Mambo yote yanaanza wapi? Before you steal, inaanza wapi? Before you fanya adultery, inaanza wapi? Before ufanye kile kitu mpendwa, inaanza wapi? So what you saying? I will put my laws where? In their minds and write them in their own hearts. Continue. I will be their God and they will be my people. Asante. Mungu anasema kwamba nitaweka amri zangu kwenye nia yao. That is why Paul, when writing to the people of Philippians, chapter 2 verse 5, said kwamba, let this mind be in you, which was in who? Christ Jesus. Praise God. Wapendwa, ya kwamba nia ile ile ilikuwa ndani ya nani? Yesu Kristo. Lakini wapendwa, nia yetu ibadilishwe. Nia yetu itakaswe. Nia yetu, the renewal of the mind. Ili in the mind, kila ambacho kiweze kuwa pale, iwe kama ya nani? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo Mungu ataweka amri zake in the mind. Kwa hivyo sasa swali nitauliza, je, kuchika sabato itakuwaje ya kwamba ni muhuri? Ezekiel 36:26 nasema. Ezekiel chapter 36 verses 26, it says, yes. I will give you a new heart. God is saying, I will give you a new heart. And put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. 27. Verse 27 says, and I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. Asante. Mpendwa, sikia mambo haya. Jioni leo. All this work sio yetu, ni ya nani? Na hii ni neema. Mpendwa, hata kutiwa muhuri ni kazi ya nani? Ya Mungu. Sisi kazi yetu ni kujitolea na kujisalimisha kwake Mungu. Mungu anasema kwamba tunapojisalimisha kwake, anasema kwamba
the first thing you do is to remove out the heart of stone and to put inside us the heart of flesh. Praise God. Now, napoweka the heart of flesh, then I will put my spirit in you. Roho Mungu atakuwa ndani yetu. Na huyo roho anapokuwa ndani yetu. Ephesians chapter 1 verse 13. Ni huyo roho tena ambaye anafanya kazi yote. Inasema hivi. Ephesians chapter 1 verse 13 inasema hivi. You know, time is up. Ephesians 1 verse 13. Wacha tusome. Ephesians chapter 1 verse 13 says, and you also were included in Christ, and when you heard the message of the truth, the gospel of your salvation, when you believed, you were marked in him with a seal, the promise of the Holy Spirit. You were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit. The Holy Spirit. Ni neema kwa namna gani? Ya kwamba Mungu anafanya kila jambo kwa ajili yetu. That's why I do say mtu atakapokosa kufika mbinguni, hata mlaumu Mungu, atajilaumu peke yake. Maana ni Mungu anayefanya kazi hii yote. Kazi yetu ni kujisalimisha kwake. Wewe ndiye maana kwamba behold I stand at the door of our minds, the door of our hearts. Mungu anataka ya kwamba will be open for him, then he will put a new heart in us, the heart of flesh, and he will put in us the Holy Spirit. Na anapoweka huyo roho, then huyo roho tunakuwa sealed na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuwekose kwenda mbinguni? Na Mungu anafanya kazi hii yote. So the Sabbath is the seal of God. Itakuwaje the seal of God, mpendwa? Elda saa imekwisha, sindio? Naona imekwisha kabisa. Mengine, maybe I'll read tomorrow. Sikia peji hii, wacha nisome hii. God has given men the Sabbath as a sign between him and them, as a test of their loyalty. Those who, after the light regarding God's law comes to them, continue to disobey and exact human laws about the law of God, in the great passage before us, we receive the mark of the beast. There's a place I wanted to read in the Potemaire. Page 224, paragraph 3, last events. The sign or seal of God is revealed in the observance of the seventh day Sabbath, the Lord's memorial of creation. Sasa, jiulize sasa, tunapoomba. Hii Sabbath, about the seal of God. Wewe leo, hata bibi ulivyo, unaitunza kikamilifu? Wewe unaitunza? Hata mimi najiuliza, je, tunaitunza hii amri ya Mungu ya Sabato? If it is the seed of God, je, tunaitunza? Je, tunaitakasa? Ndio maana nimesema kwamba ili tuweze kulinda hii Sabato, lazima aweke roho yake ndani yetu. Na aondoe moyo wa jiwe ambayo inafanya tualifu hii Sabato, inafanya atuitakasi hii Sabato. Na anapoondoa moyo wa jiwe hiyo, anatia ndani yetu roho wake, na moyo wa nyama anaweka ndani, alafu anaandika amri zake. Na hiyo amri itiweze kushika hii amri na kutunza hii Sabato, na amri nyingine pia zikiwa kumi, ni kazi ya huyu roho nani? Mtakatifu. Na wanda mtuizi wa wimbo alipotunga wimbo Kiswahili ni namba 83, inasema kwamba ewe skuli ya Sabato upazuri sana, moyo wangu
wanivuta nije kwako leo. Alijua ya kwamba kinachotuvuta tuje kwa ibada ya Sabato sio mwili, ni nani? Ni moyo. Kwa nini? Ndani ya moyo, ndani ya moyo, ndani anayeishi ni Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu wapendwa, atatuongoza tushike, tutunze, tuitakase Sabato. Na iweze kuwa tena ni muhuri ambayo wakati huu ikiapofika siku ya Sabato, sio kulazimishwa, sio mzigo, bali ni furaha tunapopumzika siku ya nini? Ya Sabato. Mungu atubariki katika jina la Yesu. I know mwingine ako na swali, but andika tujibu siku ya kesho kuhusu besida mwani. Sawa. E, kama una swali kama hujaelewa mahali, nimejaribu kuunganisha mambo mengi because ni leo tu tunaizungumza besida mwani. But if you have a question, write it. Maana kinachofurahisha ni kwamba kwa nini this is the seed of God? Isaiah anasema katika Isaiah 6:23 ya kwamba tukiwa juu wapi? Binguni. Mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato. Wanadamu wote watakuja mbele za Mungu kumwabudu, sema nani? So this is the seed of God. Maana hata tukifika juu binguni, watu wa Mungu bado watakuwa na hiyo siri ya nini? Sabato hata Sabato, wanapumzika na kumwabudu nani? Mungu. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen. Tusimame. Kando umechagua wimbo. Wimbo ni mbali ya mbali. Wimbo za Kristo. Njoro mtuku ushe kede. Njoro mtuku ushe moyo wangu utakaze mia ya gujo onijaze. Tunaweza kueleza na watu wasielewe vizuri, lakini Mungu wewe ukifundisha mtu ataelewa sawa sawa. Roho wako Mtakatifu atujaze sasa. Ahadi hiyo ambayo ulimwaahidi wanafunzi wako, na ukawaambia wanafunzi wako ya kwamba kuja kwake huyo Roho wa kweli ni kwa faida yenu,
Mwana mimi nisipoenda huyo roho hatakuja. Tumeona kwa kweli huyo roho wako anapopata nafasi ndani yetu anatubadilisha, anatutengeneza, anaumba moyo safi ndani yetu. Huyo roho anatuelekeza kwenye njia zako. Huyo roho anatufundisha kuomba na kutubu dhambi zetu ili tuweze kusamehewa. Na tunatiwa muhuri na huyo roho hata siku ya ukombozi wetu. Baba Mungu, huyo roho umkubali akae ndani yetu hata milele. Tunaona ulimwenguni hivi sasa roho wako mtakatifu anazidi kutoweka. Lakini Mungu tunakuomba roho wako asitoweke na asiondoke ndani yetu. Akae ndani yetu hata milele. Ili atufundishe mambo mazuri, mambo mengi kuhusu wokovu huu ambao ulimgharimu maisha na damu ya Kristo mwana wako. Kipindi hiki ambacho watu wako wanaendelea kutiwa muhuri tena ndani ya kanisa lako, Baba, tunaomba kwamba usitupite, maana wote ambao hawatapokea muhuri wako hii mwisho wataangamizwa milele. Tunakuomba Baba, weke muhuri wako kwenye kipaji cha uso zetu. Muhuri wako kitambulisho chako, ili tuweze kuwa watu wako hakika. Tuweze kuwa wako milele. Tuweze kuwa wako ambaye umeweka alama yako kwetu. Saidia huyu mtoto anayekuhitaji. Saidia huyu kijana anayekuhitaji. Saidia huyu msichana anayekuhitaji. Saidia huyu mama anayekuhitaji. Saidia huyu mzee anayekuhitaji. Nisaidie hata mimi pia ninakuhitaji. Baba, tunajua tumekaribia kipindi kigumu. Na tumesoma katika maandiko na roho nabii ya kwamba wale ambao watapokea muhuri wako, wao ndio watakaolindwa na watakaosimama kipindi cha dhiki kuu. Weka muhuri wako kwetu Baba. Utukumbuke na mahitaji zetu pia za nyumbani na za maisha hii. Watoto wako wana mahitaji mengi. Mungu, tunaomba uweze kukutana na mahitaji ya kila mmoja yetu. Kama ni magonjwa, utuponye kwa jina la Yesu. Kama ni shida za kukosa amani nyumbani, Baba, ingilia kati na uwape watoto wako amani. Amani tokayo kwako peke yake. Watoto wetu wakumbuke kipindi hiki ambacho hawaendi shuleni, wanatangatanga tu mtaani, hawana kitu la kufanya. Baba Mungu, usimame na watoto wetu, uwalinde na kuwaweka mbali na mitego za shetani. Vijana wetu, wasichana wetu, uwalinde Baba na uwape ushindi dhidi ya mwovu shetani. Wanaofanya kazi Baba, bariki kazi za mikono yao. Wanaofanya biashara, bariki biashara ya kila mmoja. Baba, naomba kwamba wanaotafuta hata kazi pia hawana njia ya kujikimu katika maisha hii, wanapitia shida mbalimbali. Mungu, simama na wao na uweze kuwapatia suluhisho katika jina la Yesu. Tunapenda nyumbani utulinde usiku huu, jioni hii mpaka usiku wa giza, na hata kesho tutaenda tena kwa ajili ya mafundisho alama ya mnyama ambayo ni unabii ambayo sasa iko mbele yetu. Mungu, tulinde, utuepushe na mabaya ya shetani, tuende kwa ajili ya ufalme wako katika Kristo aliye Bwana wetu. Amen.